Order, honorable members. Order, Kagusha. Take your seat. Honorable members, I now put the question, which is that taking into consideration the findings of the Joint Committee of the National Assembly Departmental Committee on Administration and Internal Affairs and the Senate Standing Committee on National Security, Defense, and Foreign Relations, in its report on the vetting of Mr. Douglas Kanja Kirocho for approval as the Inspector General of the National Police Service, laid on the table of the House on Tuesday, 17th September 2024, and pursuant to the provisions of Article 245-2A of the Constitution and Section 12-1 of the National Police Service Act, Cap 84, and Section 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act, Cap 7F, this House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? No. The ayes have it. So mtazamaji, hatimaye Parliament imeweza kumapprove Douglas Kanja kama new Inspector General of Police baada ya Japheth Koome kuweza kuresign. Na sasa hivi mtazamaji wangu, hule ambaye alikuwa acting Inspector General of Police ambaye anajulikana kama Gilbert Masengeli, ambaye unajua kwamba ametrend sana for the last 1 week kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya, sasa hivi atakuwa Inspector General wa Polisi, atakuwa ama atakuwa Inspector General wa Polisi tena kwa sababu tayari Douglas Kanja ameweza kuwa approved na Parliament. Sasa yeye ndio atakuwa Inspector General wa Polisi. Unafahamu kwamba huyu ambaye alikuwa acting Inspector General wa Polisi, Gilbert Masengeli, alikuwa na mambo mengi sana. Aliitwa na koti mara saba, akakataa kutii uamuzi wa mahakama, lakini pia jana alizungumza mambo mengi sana na kusema kwamba ama juzi akaweza kutoa baada ya kuitwa mara saba na akakataa kutii amri ya koti, akaweza kuwa sentenced na Rollins Mugambi miaka sita. Na baada ya hivyo juzi tukapata habari kwamba security wake Gilbert Rollins Mugambi, ambaye ndio lawyer ama ambaye ndio judge ambaye aliweza kumhukumu Masengeli miaka sita, security yake ikaweza kuondolewa. Ikasemekana kwamba imeondolewa kwa sababu aliweza kumsentence Inspector General wa Polisi miaka sita ama miezi sita kumradhi. So baada ya hapo, baada ya bwana Masengeli kuweza kuwa sentenced miezi sita, leo asubuhi alikuwa amewakilisha kesi ama alikuwa ameappeal pale katika court of appeal, lakini mtazamaji wangu, kwa bahati nzuri ama mbaya, court of appeal waka reject ombi lake ya kuwataka kusimamisha judgment ama kusimamisha sentence yake ya miezi sita. So mtazamaji wangu, hatujui vile mambo yatakavyokuwa, atujue kama kweli ataweza kuwekwa ndani hiyo miezi sita ama itakuwa namna gani. Lakini kuambia jana kwamba hata kama hatawekwa ndani, inamaanisha kwamba atakuwa amejaribia jina sana, kwa sababu Inspector General wa Polisi alafu anakataa kusikiza mahakama vile inamwambia. So inamaanisha kwamba yeye pia aheshimu katiba ya Kenya, yeye pia amewadharau mahakama, na ndio maana uliona jana Martha Koome alijitokeza na kuweza kulalamika sana, akisema kwamba amefanya makosa kubwa sana kuondoa security wa Lawrence Mugambi na kutotii amri ya mahakama, kwa sababu hiyo ni kuonesha tabia mbaya kwa Wakenya, kwa sababu sasa hivi Mkenya mwingine asipotii mahakama atasema kwamba kuna wakati acting Inspector General of Police alikataa, aliitwa mara saba bila kwenda. So itakuwa ni picha mbaya sana ambayo ameweza kuweka huyu Gilbert Masengeli. Okay, William Ruto amezungumza siku hii ya leo kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa kiendelea kuhusu maafisa wa polisi, kuhusu Inspector General na Japheth Koome ambaye ndio Chief Justice. Nataka kwanza umsikilize William Ruto vile amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Together we can achieve this. And I want to ask all of us to work together selflessly for the good of the nation. I am acutely aware that the National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya. And therefore, I want to ask for more collaboration, more working together, that the independence that we respect and enjoy must also look at how together, interdependently, can work towards achieving the greater interest and the greater good of the people of Kenya. So I really want to ask for a much more harmonious engagement and relationship between our different arms of government and also our different independent institutions, so that we keep focus not on what is good for one sector, but what is good for the greater good of the people of Kenya, because that way we will be serving the interest of the Kenyan people. We must, by all means, defend our democracy and the rule of law. We must ensure that we also defend our independent institutions. But we must also ensure that we work together towards the common good of the people of Kenya. And that requires leadership that appreciates that our independence is for purposes of making sure that we serve the people of Kenya. It is not independence for any other purpose. It is for making sure that we draw the lines for us to operationally work towards working for the. So mtazamaji, huyo ni William Samoei Arap Ruto akizungumza siku hii ya leo. Amesema kwamba hao watu wanafaa kufanya kazi pamoja, Inspector General wa polisi pamoja na mahakama kama pamoja na Jafeth Martha Koome ambaye ndio Chief Justice, wanafaa kufanya kazi pamoja na sio kuwa na tofauti pala ama vile tuliona jana Jafeth Koome alilalamika kuhusu Masengeli akisema kwamba amefanya makosa kutotii amri ya mahakama na kuitwa mara saba bila kwenda, inamaanisha vibaya tena zaidi. Lakini pia cha kushangaza zaidi, akaweza jaji ambaye aliweza kumsentence miezi sita akamnyang'anya security wake, akawachukua security wake. So hiyo inaonesha direct kwamba hiyo ni direct attack kwa huyo jaji ambaye aliweza kumsentence huyu Gilbert ama huyu Masengeli miezi sita mtazamaji wangu. Lakini ngoja tuone vile mambo yatakavyokuwa. Cha msingi na kuomba uendelee kubakia hapa hapa Jitan Daily Politics, kwa sababu tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi kupitia hii channel ya Jitan Daily Politics vile yatakavyokuwa yanatokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.